My good people, how you doing? Spoppy, what's poppy, my good people? Maze, once again, I'm back on your screen, back like I never left, back like, oh my god, guess who's back? This is Rossel 001, presenter number moko, jebe la majebe, number uno, how sio, na niko ndani ya Red Music Studios, na this is why they are trending podcast, how sio. Hii ni kipindi ambacho nakuletea vitu vinafanyika chini ya maji, tunaleta juu ya kapeti, tunazichambua. Mimi, na wewe, tuangalie kama, is it true, is it something that is happening, ama ni KK, maji watu natanaza kikini kiki, ama ni content, how sio. So, before ni ende bali, my good people, signature word! 20 kazi mtoto mdogo! I'll see you! So, suna mbeo imeniletelete, imeniamusha kwa usingizi, nilikuwa nimetulia tu sina mambo mengi, ikaniamusha nikuje niwaambie mtu wangu, ni story ya senator, anajulikana kama Karen Nyamu. Mnamjua Karen Nyamu? Mtoto mzuri tu ni senator wa nchi yetu ya Kenya, Parliament of Kenya, anajulikana kama Karen Nyamu. Aliweza kwenda kujibamba, kujiachilia, kupata kujienjoy weekend. Mtu wangu ilikuwa ndani inaitwa Kamba Festival. Kamba Festival ilifanyika Saturday pale ndani ya Carnival. Hiyo ni event ambayo iliweza kuvuta crowd mzima, watu waliweza kujaa, performance ilikuwa mzuri, DJ waliweza kupiga kazi mzuri tu. It was a fantastic, it was amazing. So in attendance pale kulikuwa na Karen Nyamu, appointed senator. Alikuwa ni mtu ambaye alichaguliwa na chama fulani kuwa senator, au sio? So alikuwa pale ndani ya sherehe na big baba mwenyewe Bazu, au sio, anajulikana kama Mike Mbuvi Sonko. Alikuwa ndani ya nyumba, mtu wangu, ilikuwa ina go down like walikuwa wanaanguka naye, au sio? Mjengo mzima ulikuwa umeweza pale. So kitu ambacho kimeweza kutrend katika hii sherehe, hii Kamba Festival, ni kwamba kuna wakati watu waliingia, walikuja kuweza kuingia pamoja, huyu ni Karen Nyamu. Na ikumbukwe, Karen Nyamu ni bibi yake msanii mzima, anajulikana kama Samido, au sio? Mnajua Samido? Huyu mwenye anapiga ngoma za Kikuyu ya Mugithi, anajulikana kama Samido. Ni mtu mnoma sana, ni mtu ambaye ni kingpin wa huko sehemu za Mlima. Eh, wacha tuambie, niongee kitu yote lakini nisiguse Mlima. Mlima ndio, wacha nisiguzie Mlima sana. Huyo so Samido ndio bwana yake halali anayejulikana kama Karen Nyamu. Na inasikia wako wawili, kuna mmoja kwa USA alafu mwingine kwa hapa Kenya, but you don't know how these people wamekuwa wakionekana for very long time, wanatembea wameshikana pale, wako na manguo nina nini, mavazi kiafrika. So this time now, ni weekend, Saturday iliyopita kulikuwa na Kamba Festival, vile nikwambia ilifanyika Carnival. So what happened is watu waliweza kwenda pale, Sonko alionekana akiingia na Karen Nyamu, waliweza kuzungumza pale nje, wakaingia ndani. So wakiwa pale ndani, maze DJ akaweka ngoma pale hii ya anguka nao kama uko na niuka. Ah, sasa Karen Nyamu, kwa hiyo video, if you're keen on this video, ako juu ya meza, amepanda juu ya kiti tu, upande juu ya meza, ako hapo juu, anaanguka na anatingisha madiebede. Alafu Sonko anatupa kijicho pale kando, anamuangalia, anaangalia pale sehemu za nini, huko sehemu za nini, Bangladesh, huko sehemu za back. Anaangalia zigo pale. Alafu kitu ilifanya Wakenya wakashindwa kutulia, Wakenya wakawashwa, hata mimi nikawashwa, nikaamka nikuje nikuletee hii story, ni kwamba aliguza Tarkovsky, mtu wangu ameiguza, akalipapasa ta mara kama mbili tatu hivi, mtu wangu, unaona. Yani Sonko alitazama ako chini, unaona, tumeona anaangalia alafu akaligusa, sio? Sasa unajua hii ni mke, huyu ni mke wa mtu. Sijui Samido atareact vipi kama mtu anaona bibi yake pale anaguza nyashi na DJ anapiga. Alafu kumekupata worse, Ogao Bina ule mtoka kamera akamulika pale, ikaonekana kwa stage, unaona, wakaanza ku discuss this moment. So mpaka hii wiki inaelekea kuisha, Nyamu hajaongelea hii story venye alikuwa miguso. Alikuwa mvaa jeans moja pale ya blue, t-shirt ya orange na kingepa fulani hivi. Ako juu ya kiti. Alafu pale chini Sonko. Sonko na puff jacket zake kama kawaida zile uzijua. Alafu alifurahi ukiangalia uso wa Sonko, mtu wangu. Alifurahia sana. So Sonko akatoka, what the reply yenye Sonko amepeana ni kwamba, is it bad? Ni vibaya kweli mtu kukula na masho? Ni vibaya kweli mtu kukula na masho? Eh? Is it a crime? Alisa, anasema sisi mbaya mtu kukula na macho, na ku appreciate. Aliandika kwa Instagram, alafu ameandika na ile roga ya watu wa Mlima. So,
watu wa murima, watu wameza kugusa hii murima. Mlisema, tufanyi kitu lakini tusiguse murima. Murima inaguswa, na wacha kugusa utakuwa. Huyu jamaa aligusa murima. So what is trending my guy ni kwamba, tuligusa murima ndani ya Kamba Festival. Kamba Festival, DJ alikuwa anacheza ngoma kalikali, lakini murima iliguswa. So that is what is happening. Hii si kiki. Bro, hii ni kitu ilifanyika. Mimi kama mimi mwenyewe jembe la majembe presenter namba mwuko ankali mkali nimehakikisha kwamba hii ni kitu ilifanyika. Si mnaona video baba? Si mnaona video? Video imetrend mbaya sana. So, yeye mwenyewe ame comment kwa Instagram na ameweka screenshot ya the video itself. Akikonfirm, huyu ni baba ya Sandra. Kumbuka kuna msichana wake pale anaitwa Swini nani? Msichana wa Sonko amesema kwamba yeye akitaka kuolewa, akitaka kumuoa lazima upeleke mahari ya 5 million. I don't know 50 whatever. Yani ameweka high class. So baba yake anazidi kufanya mambo hapa nje. So that is what is trending my guy. Hebu patia comment ume watch video. Ume watch video na una connection. Hebu patia comment hapo ume what do you say about this video that is trending? Is it good for what Sonko did ku comment about that kwa watu kwa bibi ya wenyewe? Is it normal? Ama ilikuwa tu ni walikuwa carried away by the moment. You tell me what's happening my guys. So mimi sina mengi ya ziada my good people. Until next time, something you can pop out that'll be here on the screen. You can pop like this. I'll see you. I go by the name Rossel 01. Name the Jembe Lama Jembe. I'll see you. Presenter number 1. Until next time. Ciao.